So when I saw the Leonard Kalonzo, namna mheshimu is Leonard. Akianza kwenda kuongea baada ya party leader wa ODM kuongea. Mimi nikaanza kushindwa, who is boss in town? Na vijana wakakuja pale, wakapanga viti. Wakapanga vitu. Unajua sisi tulikuwa ODM, we know how we used to arrange vitu. Mnapanga panga and everyone must go home because baba ameshamaliza mkutano. Now we are saying this. Gen Z's, endeni mujifunze mambo mengi. First, inchi ipenduli wangu hivyo. Siri moja ya kujaribu kupendua inchi, enda nayo mpaka mwisho. Ukishindwa unanyongwa. Ukivamia parliament, jumli vamia three arms of government. Ukavamia parliament, mukashusha bendera judiciary, na mutahitaji yo judiciary sa ile mmeshikwa, ilo mlisahau. Sa ile mmeshikwa utahitaji yo judiciary. Ukavamia judiciary, and then tena ukaenda, state house ziko nne ambazo ni state houses. Mombasa, hii ya Nairobi, Nakuru na Kisumu. Wakavamia Nakuru. So the three arms of government is because mevamiwa. Ukimuona Arap Ruto anatoa jeshi kutoka barracks. Na ujui Nairobi imejengwa kama makucha ya simba. Barracks za Nairobi. Kuna Kabete, kuna Langata, kuna Embakasi na Kahawa. Na katikati kuna MAB, Moi Airbase. Ni makucha ya simba. Na simba, simba kikukanyaga, ndio utafili uzito. Now, na ami mnajua awabebangi pingu, wanabebanga tu bunduki. So which means, ukitoka na unataka kuwa face, you either go to the, yeah, you'll go to the body bags.